thankful. Praise the name of the living God. Amen. So, in the giving everything that you have, you must be ready to surrender to the will of God. Tunakubaliana pamoja. You must be ready to be led, not to lead yourself, but to be led by God Himself. Amen. Of which every young man has to know. This day, iko na shida mingi sana wapendwa. Hii shida, wacha nikuambie, saa ingine mwili inawaka na uko stage, ujui ufanye nini. Na hujaoa ujui uko single peke yako. Saa ingine uko sitting room imewaka. What do? The Bible inasema, offer your bodies to God as a living sacrifice. Honorable. Unasema? Acceptable unto God. That ye present your body as a living sacrifice, holy, acceptable. Holy. Hapo kwa holy. Ambia wewe mwingine holy. Holy. Unajua ile injili mimi nimegrow nikiangalia wa generation. Hiyo injili mahali tulilelewa sisi, tulilelewa mimi nilelewa Redeemed Gospel Church. Kwa Redeemed Gospel Church nakumbuka kama ungeenda kesha ungetangazwa Sunday. Kwa nini hukuenda kesha na unaitwa? Naambiwa kabla tuendelee na ibada fulani kuja utuambie. Hiyo wakati wasichana walikuwa wanasalimia wanaume na heshima. Wacha saa hii wanakatalia mpaka na mabega. Mtu anasuburiwa mpaka kwa mgongo. Wacha na saa hii. Ile mtu anakusalimia na anakataa na mikono yako. Umeona hiyo? Yeye wacha. Kuna wakati watu walijitoa kwa holiness. Ambayo ungepata hata church kuna virgin. Siku hizi unapata ni virgin airline ndio zimebaki zile za mandege na nini. Unapata ukitafuta unatafuta mavirgin. Na si wasichana peke yao hata wanaume. Mtu ametaraza 10. Wewe mwingine wewe umefika wapi? Holy. Holiness. Ni saibuko ukiubiri injili wanasema ni kwa sababu wewe umeoa na uko comfortable kwa marriage, wewe ulifanya ukiwa kijana. But let me preach this gospel and tell you the real truth. What God wants from us. God wants us to surrender to His will. Yes. And what is His will? The Bible says, be ye holy. For he who has called him is holy. Na message ya holiness haitabadilika wapendwa. Yes. Nakwambia hata kama utaki kusikia kwa hii service, nakwambia fungua masikio yale mawili usikie na kama utumie hapo utumie jirani usikie hii. Kwa sababu hii kitu lazima usikie. Yes. Na ikuingie ndani. Yes. Ya kwamba without holiness, yes, no one shall see God. Amen. Hata ukitabiriwa uambiwe utanona mpaka washangae. Yes. Let me tell you the real truth. The will of God is not for you to be just rich. Unone kwa sababu hata waweza kuna hata buchari biguni utakufa hiyo body na hata hapo unaenda tu biguni. Holy. Ambia rafiki yako holiness ndio inatusema hapa. Hii kitu utakatifu lazima tuiseme. Lazima midomo mingine hapa imejaa mate ingine. Ukiona ikiima unafikiria ni uwepo umeshuka. Kumbe ni mate ya makisa za mwanaume mkisii, mwingine mkujaluo, mwingine mkale. Wapendwa, let us be holy. Kambia yes. Mwingine atakosa kusema amen, be holy. Yes. Be holy. Yes. Without holiness, no one shall see God. Yes. You cannot please God without holiness. Matthew chapter 5 verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Hii message ndio naona watu wengi wananikata. Kwa sababu hiyo ndio ninasimama. Nikienda kila mahali, sina kosa kusema hivi. Kwa sababu nataka tulainike. Nataka tuingie kwa laini ya Mungu. Holy! Holy! Mpaka ukiona mtu akikaribisha mdomo hivi unasema, get behind me, Satan! Ukiona mtu akifungua trouser ukiwa karibu, unakemea, unasema, shetani ashindwe mfululizo. Ziatu unasema, come nearer to me as I come nearer to you. Hiyo mapepo tumeikemea katika jina la Yesu. Be holy. Be holy. Bible inasema, present your bodies as a living sacrifice. Holy. Then, acceptable. Accept, so you can
be very smart, but you're not acceptable. Amen. Very smart. True. Najua wewe ni brown sana. Hata vijana wote wakikuona wanakufinyiaga macho. Lakini hapa kuna kitu kingine ambayo inasema holy and acceptable. Zinaanisha hivi. If you're not holy, you're not acceptable. Amen. It is not about the beauty. It is not about the height. It is not about anything. Education. Unaweza kuwa umesoma mpaka mahali Nebukadnezar alifika. But let me tell you, without holiness, you cannot be accepted. Hata wale mnasema unajua watu wanaisha, watu wanaisha. Be holy. Utaona hata utangangana. Utashangaa wako wasichana wamejaa hivi. Nakwambia wanawake ni wengi. Wale majamaa mmeshikwa na stress juu ya baba girlfriend. Nakwambia tuliza holy. Wamejaa. Hata wengine walizaliwa, hata wengine wanatafuta, hata wengine nani naongelesha. Wacha huyu unasema ati ako sawa. Kuna wengine wanakaa machungwa. Ile machungwa, wacha hizi machungwa za Kenya, zile za Israel. Ukimuona hata unajua huyu ni mrembo kweli. Yes. But you cannot be acceptable if you have not kept yourself holy for God. Yeah, that's true. Daniel chapter 1 verse 4 in Ephesia son. The story of Daniel Belshazzar wakati walipatiwa imagina. The story of Shadrach, Meshach and Abednego. The Bible inasema ya kwamba wakati ambapo alienda kufanya kazi kwa mfalme. Mfalme alikuwa amepapa. Akasema hawa vijana ambao ninaletewa wako na qualification. Yes. Kwa hivyo sio kila mtu anafanya kazi na mfalme. Yes. Sio kila mtu anakubalika kwa mfalme. There is qualification. Kuna qualification. Na wakapewa mpaka chakula. Wakasema hapana. We are not going to defile ourselves with the delicacies of the king. Yes. Wakapewa mpaka condition ya kile wanastahili kukula. Mm. Wapendwa, for you to be acceptable in the king's palace, in the presence of God, you must be selective. You have to pay the price. Must be selective. And being selective is paying that price. Mm-hmm. Ujinyime, uangalie uone kabisa in your opportunity nilikuwa nayo lakini sitafanya. Yes. I remember one day I was in a plane na kwa ndege mnaletewa vinywaji hapo, mnaletewa wine, mnaletewa nini zinapita. And so I was seated next to a sister, tumepeana ushuhuda sana. You know, tunapeana ushuhuda hapo, tumeongea vile Mungu anaweza fanya. And this sister tumepeana ushuhuda. And now, why nina pita pale? Nikasikia sister amesema, give me cold one. You know, I was like, Jesus! This is the same letter. Mwenye ni tumetoka kupeana ushuda hapa, kiniambia vile Mungu anaweza fanya. Paka ndimi zingine zinakaa kama za China. Wacha nikwambie wapendwa, speaking in tongues is not what God is finding. No. Mungu atafuti watu wanaongea na ndimi. Yeah. Mungu anatafuta watu wamejitenga. For the name of the Lord. Hata ndini unaweza jitungia. Na ninaongeaga nazo. Usifikiria tunasema hivyo juu siongeagi. Mimi sina wivu na mtu. Unaweza jitungia. You can even be very good kwa kukuja church mapema. You can be a keyboardist, but you're not going to heaven. Yeah? You can be a very good praise and worship leader there. Tuko hapo. Lakini ile mavituko tunakujua naye. Mpendwa, niwaambie, kama hautabadilika, forget heaven. Because the destination. Mr. Yungu, hata kama tutahubiri riches, the destination of life is heaven. Either heaven or hell. Ni kweli leve? Either heaven or hell. You either belong in one place, either heaven or hell. Bila wewe mwingine wewe ni wa wapi? Mwambie vile umenyamaza, nimeanza kukususpect na wewe. Hallelujah. Holy and acceptable. Vile mambo tunafanya, we must be acceptable. Yes. Nimekutana na watu wengine wamejitunga mpaka masindano. Huku kumekuwa kukubwa mpaka unauliza, sasa hizi ni za nini? Anatafuta amejitunga madawa, wengine mtu amejipaka yellow, pink, purple. Ukimwangalia unaona akikaa kama mapera hapo. Unashangaa, what is happening with this man? People are finding a way on which they